maeneo yenyewe ya sheferi njo hiyo. Njo ngamba ya sheferi kwa ibe kunaenda. Asa hivi. Wanataka kuja walikunja hapa wengine nje ya sheferi. Tuangalie me. Banenda kufunga biro. Ndio wanaita njia kabisanga, hii ndio njia sheferi za maake wanaingizana kwenda katika sheferi yao. Baki hapa wana desire kufa. Remixe, remixe. Remixe kilo. Ndio kusheferi kule. Kama unaona fashi ile. Unaona ile nyumba ile. Majengo ni chote. Kama unaona vile ba polisi wanasimama juu ya kwa taasisi za watu wanaenda kupata reklamasia. Maana soge mbele mama, mama ni kufa tukufu, mama ni kufa tukufu, leo wanaenda huko, leo tunadhani wanakubali kufa kwa ajili ya kitu kyao. Ah, wa polisi washaanza kujipanga kule juu ya kwa intimidate walanda uongo kwa sababu warudie. Maana wanadesiria kama kufa tu. Mateso yanapita. Mateso yanapita. Leta na pasa ya bongo. Uyelesa leta unaona wale. Weko mbali huko. Wanaita wa polisi. Wanapenda kwa intimide. Nao wanakatala waogope polisi. Wanatawi wanapita mbele kwa sababu ya kuvunja ile madaraka ya polisi. Leo ni kibumbe na jasho. Leo ni kibumbe na jasho. Polisi wamesha kuteteka pale. Usuri waangamizwe. Usuri waangamizwe familia. Kwa ajili ya kuangamiza hii familia.